katika jina la Yesu. Wangapi anasema kilicho? Huyo mganga alikwambia ukikuja hapa ufanye nini? Ongea ukweli. Aliambia nikuje nikubariki kwa church. Utupe hapa kwa church. Walio mlangoni tafadhali uingie kule. Wale watoto wanaweza pelekwa kule kwa nini? Watoke tu kidogo kidogo pole pole. Watoto washuke. Wanaweza simama kule mwisho. Nashangaa kuona watu wameketi kule nyuma na viti ziko. Na watu wamejaa nje, watu wamejaa nje. Baba yangu alisema anainua watu wengine wasibu hata kuliko yeye. Hebu tusikie. Mami unaenda kanisa? Unaenda kanisa? Bana. Haujaenda kanisa kwa maisha yako? Hujaenda. Sasa alikwambia ukitupa kwa mlango yangu, mlango ya kanisa kutafanyika nini? Na ni keusi kama shetani. My friend simsiki. Asema tupe. Nitupe kwa church. Alafu kutafanyika aje ukitupa? Nilikuwa naogopa. Ulikuwa unaogopa kutupa? Ndio. Sema amen. Hata wakikuroga waogope kukuroga. Alikulipa pesa mangapi? Alikupa 5,000. Ndio ukuje urushe kwa kanisa. Ndio. Na kuangusha mfalme wako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nitakuja nipemba acha tuweke ndani. Kuna mtu alisema aongei, ako wapi? Nani ako na yeye? Yaani baba umesimama na kule, nani atamsaidia? Nani amekuja naye? My God, simu msaidie jamani. Sasa kama aongei mtambia microphone. Nani yako naye? Ako peke yake. Wewe ndio yule ndanda wa wewe anaongea hivi. Hata wakati niko kwa TV alikuwa anafanya hivi. Pasta anasema, "And Jesus said." Watu wako na mipango tofauti. Mami, njoo. Utaniambia siri. Simusaidie sasa kuongea. Njoo. Sio anasikia lakini aongee. Jesus. I catch us. Nakuja. Inamkana kujua.